ni kwam. Ah, boleh. Kamu boleh dia gumbu. Dia gumbu. Ah. Okey, apa nak jadi? Ni hatari aku punya apa kurilu tak kata-kata matai pupu. Eh. Eh. Dekat-dekat. Kau cawan. Nak tika. Dia dah dalam video. Ya si p***. Troncagna. Però non è facile. Cioè tipo capita. Pagum, ponete. Poca zitto, poca zitto. Ah, kidogo. Haya majani tuwana. Haya ni majani. Majani. Hold on. Voglio. Adesso arriva la gru. E ci tira dentro anche a noi, bene. Ni majani tu hayo. Ni majani. Simpatia. Nani nimezuia jani? Jani. Namaliza mafuta moja kwa. Jima kama hapo. Ngoja lete sisi. Ngoja suka ngoja. Ngoja kwanza. Sija tupukize jiwe. Lete jiwe dogo. Je, tulisukume kwa nyuma kwanza, liende nyuma kidogo. Sisi mwanzo kwa kwanza jiwe. Mbona izunguki tayari mzee? Ajeka disloku ni. Weka kila kitu bwana. Tayari izunguki. Hapa uzuri. Tayari izunguki ya mbele. Hebu iangalie. Piga wrench. Hapo ni. Hapo ndio loko. Hebu weka tena. Ehe, sawa. Twende. Twende. Kodi yako fungi. Kodi yaingia. Twende. Sasa hivi hata inatoka. Ah, tutoka kwa jiwe. Nenda kwanza nyuma. Tutoka jiwe. Hapo hilo jiwe. Ngoja. Kwa jengi. Nimesha eka kokoche. Toka taratibu. Hapo sevela toka taratibu. Toka taratibu. Inapanda. Kuto sahibi natembea mbili. Halijina hapa sikuse. Kwele. Siga preso. Siga preso. Tento. Bravo. Bravo. Bravi. Asante! Asante! Date una bebe. Asante! Hemos roto un poco de cañas. Pan guoco, Yosha! Yosha Terry! Eccoli. Aspetta che tu puoi arrivare a questa ride.
da non farci mancare niente. Abbiamo il guado del torrente. E proviamo anche questo. Cosa bisogna fare? No, quello non credo, questo non credo. Cioè, a vederlo sembra un po' d'acqua, no? Eccoli. Ce l'abbiamo detto. Anche perché non prende neanche lui. Kwa nyuma sawa. Weka rifasi, weka rifasi jamaa kukusha kuchapu. Mwambie kitu, aleta gari hapa, wageni arukia kwa hapo juu. Yeah. Asogeza gari hapa, yeah. Wageni wataingia kwa hapo juu, waingia kwenye gari hapa. Sasa.